Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo inshallah tutazungumzia juu ya upigaji hodi kwenye majumba yetu au kwenye majumba. Tunapoingia kwenye majumba tunatakiwa tuwe na tabia ya kupiga hodi, na hilo ni miongoni mwa maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kawaida unapoingia ndani ya nyumba ya mtu, hata kule kwako, lakini hususan unapokwenda kwenye nyumba za watu, sio mtu ajiingize tu, lakini kuna utaratibu wa namna ya kuingia, ambapo mtu anatakiwa aombe idhini au ruhusa. Na ni vyema majumba yetu tukawa tunawekea pazia ili kuzuia wale walioko nje wasione yale yaliyomo ndani. Na hii ni kwa jicho, lakini makusudio hasa manake zile aibu na neema zilizomo ndani ya nyumba, unapoweka pazia inakuwa hazionekani, inakuwa ni stara lile pazia. Kwa hiyo ni vyema kujitahidi sana milango kufungwa, isiachwe wazi, ili kuzuia yaliyomo ndani yasidhihirike kule nje. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu, enyi Waislamu, msiingie kwenye majumba yasiyokuwa majumba yenu mpaka kwanza muombe ruhusa. La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoingia kwenye majumba tusiingie isipokuwa mpaka pale tutakapofika hatua tuwe tumeomba ruhusa. Na ruhusa ziko za namna nyingi. Kila jamii na taifa wana namna ya kuomba ruhusa kuingia kwenye nyumba. Sisi hapa kawaida yetu ni kusema hodi, lakini wenzetu hata hawapigi hodi. Hilo neno hodi hawalijui sawa kwenye lugha zao. Kwa sababu sisi Kiswahili ni neno la kawaida, tunasema hodi. Lakini inawezekana wengine wana neno jingine mbali ya hilo neno hodi, au wana mfumo mwingine wa kuomba ruhusa na idhini. Na leo kuna idhini hizi ambazo zimetokezea za mifumo ya kisasa za kugonga kengele au kubonyeza juu pale kwenye mlango. Mtu aliyeko ndani tayari ashapata habari kwamba huko kuna mtu anataka akafunguliwe mlango kwa namna yoyote ile. Lakini tunatakiwa tuombe idhini, tusijiingize tu kwenye majumba. Msiingie kwenye majumba mpaka muombe ruhusa. Watusalimu ala ahliha, lakini jengine pia msalimie hao mtakaowakuta humo kwenye hiyo nyumba. Dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Kufanya hivyo ni bora, kwani huenda mkawa ni wenye kukumbuka, kutanabahi kwamba haya ni miongoni mwa mambo maelekezo ya Allah, tunatakiwa tuyafanyie kazi. Mtu asiingie tu, huenda akapelekea mambo mengine. Lakini adabu na nidhamu katika Uislamu ni mtu anapoingia kwenye nyumba, basi anatakiwa kwanza aombe ruhusa. Jengine, baada ya kushakupata hiyo ruhusa, utakapokutana na hao walioko humo kwenye hiyo nyumba, basi uwasalimie. Hayo ndio maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watoto wetu hatuwafundishi hata kusalimia. Anaweza akenda kwenye nyumba, akagonga, akahodisha, akafunguliwa, akaingia ndani bila hata salamu. Watu wanashangaa, huyu mtu wa namna gani? Kwa nini? Kwa sababu watoto wamekosa nidhamu ya kusalimia. Unapokwenda unamfundisha mtoto, unapokutana na mtu aliyekuzidi umri hususan, basi unatakiwa umsalimie. Unapoingia kwenye majumba unatakiwa msalimie mtakao wakuta. Ukifika pahali umekuta watu, wasalimie. Ndugu zangu Waislamu, huo ni mwongozo wa Allah. Allah akatwambia tena, na mtakapokwenda mkaingia kwenye majumba au mkagonga kwenye nyumba, lakini hamkuitikiwa, hakuna majibu yoyote mtakayoyapata, basi rudini. Yani kwa mfano umeenda kwenye nyumba, halafu kapiga hodi, pengine watu wamo ndani wamelala. Wewe kila ukipiga hodi jamaa na nyamaza kimya, hawakujibu chochote. Kila ukipiga hodi hakuna muitikio wowote, basi unachotakiwa ni kurudi nyumbani. Wala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum, msije mkaingia mpaka muidhinishwe.
Kama hamjaidhinishwa msiingie kwenye hayo majumba. Wa in qila lakum urji'u farji'u, na mkiambiwa ya kwamba rudini, basi rudini. Kufanya hivyo ni utakaso zaidi kwenu. Ndugu zangu Waislamu, maajabu kwamba wewe uende kwa mtu alafu mtu akwambia bwana saizi hatutaki humu ndani, usije, rudi. Huyo mtu tutamtafsiri kwamba mtu mjeuri sana, huyo mtu ni mtu mbaya sana, na tunaweza kupakaza sana, lakini ndio sheria ishasema kwamba utakapokwenda na ukiambiwa kwamba bwana saizi rudi, basi rudi, hakuna cha mjadala. Na hii kwa sababu pia kuna nyakati ambazo watu wana ruhusa ya kusema kwa wewe rudi. Una muda ambao mtu anaweza kukataa kupokea idhini ya kuingia kwenye nyumba. Au mtu unaweza ukampigia simu asikupokee simu yako, ukasema mtu mjeuri sana, na nategemea ule muda gani uliompigia ile simu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Allah anatuambia huwa azka lakum, jambo hilo ni takaso kwenu, ni utakaso kwenu, litakutakaseni kutokana na jicho kuona yale ambayo ni ya haramu ndani ya nyumba. Kwa hiyo ni aula zaidi ukiambiwa rudi, basi urudi. Au ukaona kwamba ishara na dalili wenyewe wamo lakini wamekataa, unaweza kama ni mwanamke, basi ataambiwa huyu mwanamke mjeuri kweli kweli, sisi tumetoka masafa pengine ya mbali, baada ya kufika kwake hata kuonana na sisi hajataka. Huwezi kujua kulikoni, pengine kuna sababu iliyopelekea. Kwa hiyo kama hujui sababu, yaache pale pale, sio utoke hapo uende ukaeneze kila pahali. Ikiwa sababu iliyompelekea mpaka akazuia akakwambia wewe usiingie, basi isiwe sababu ya shida na nongwa na tabu kwa yule ambaye amerudishwa juu ya yule ambaye amemrudisha. Wallahu bima ta'maluna alim, na Allah ni mjuzi wa yale ambayo nyinyi mnafanya. Anajua huyu alipaswa kuitikia hodi na kukaribisha mtu ndani, au ni haki yake kuwa asimpe ruhusa mtu kuingia kwenye nyumba. Kwa hiyo kazi yetu sisi sio kuleta hoja na mijadala na mtu kumpelekea kashfa. Tunatakiwa tusikilize aya za Allah zikisomwa na tuzitekeleze, tuzifanyie kazi. Lakini ikiwa huko unakokwenda hakuna makazi ya watu, umeenda pahali lakini hakuna makazi ya watu, hapo haina ulazima kuomba idhini au ruhusa. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghaira maskuna, si vibaya kwenu kuingia kwenye majumba ambayo hayakaliwi, yani watu sio maskani yao ya maisha. Kwa mfano, mtu anaenda msikitini, huwezi kusema ingia msikitini upige hodi, si kawaida. Mtu anaenda sokoni mtu huwezi kupiga hodi, kila mmoja anaingia. Fiha mata'un lakum, humo mna maisha, habari za maisha yenu. Unapokwenda kwenye ofisi mbalimbali za kawaida za public ambazo watu wanaingia na kutoka, labda hiyo ofisi anahudumiwa mteja mmoja mmoja, kama mmoja mmoja subiri mwenzako atoke, huwezi kuingia kwanza mpaka upate idhini. Hapo inaweza ikaja hivyo. Lakini ikiwa ni sehemu ambayo watu wote wanaweza kuingia kwa wakati huo, haina ulazima si lazima kuwa mtu apige hodi. Laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskuna fiha mata'un lakum wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anajua yale ambayo mnadhihirisha na mnaficha. Ndugu zangu Waislamu, hizo ni aya 3 ambazo zinapatikana katika suratul Nur, sura ambayo imetoa nuru juu ya namna gani ya kuishi baina yetu, namna gani ya kuishi katika mazingira baina ya binadamu kwa binadamu, namna ya kufanya miamala baina ya watu na mtu katika mahusiano ya kuendeana kama hivyo. Ndugu zangu Waislamu, Allah akaendelea tena kusema kwamba hapo wakati utakapoingia kwenye hiyo nyumba na ukaomba ruhusa ukaruhusiwa, basi unatakiwa usalimiane kwa salamu
ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo imekuja kufafanuliwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa idha dakhaltum buyutan, na pindi mtakapoingia kwenye majumba yoyote, kama ni majumba yenu au ni majumba yasiyokuwa yenu. Sasa hapa fasallimu ala anfusikum, basi salimianeni tahiyatan min indillah, kwa maamkizi yanayotoka kwa Allah, ambayo maamkizi hayo kwa ufafanuzi wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndio ukamilifu wake. Mubarakan, maamkizi yenye baraka. Tayyiba, maamkizi yaliyo mazuri kabisa. Umtakie mwenzako amani na rehma na baraka, ndio ukamilifu wake, na ndio maamkizi yaliyotoka kwa Allah. Unapoingia kwenye nyumba, hata ile nyumba yako wewe mwenyewe, basi ukiingia ndani unatakiwa utoe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio adabu na nidhamu ya kuingia kwenye majumba. Kawaida tutarajia watoto wakusalimie wewe, lakini kama hawakusalimia basi unaweza ukawasalimia. Lakini wafundishe kwamba mnapoonana na watu, hususan waliokuzidi kiumri, ni juu yenu kuwasalimia. Isiwe kila siku unasalimia wewe tu, ukifika ndani salamu alaikum. Wafundishe, wataweza kuelewa baadaye. Wewe ukiingia tu wanakutolea wao mwanzo salamu. Ndugu zangu Waislamu, huo ni mwongozo wa namna ya kuingia kwenye majumba yetu, majumba yasiyokuwa yetu. Na hata hayo majumba yetu pia inatupasa kupiga hodi, kwa sababu pengine wewe unao watoto ndani ya nyumba, lakini watoto wale wakati wewe unaingia pengine hata nguo hawajavaa, na inawezekana ni watu katika namna ya jinsia tofauti. Wewe ni mwanamume, lakini ule unakwenda kumkuta kule mwanao uliyemzaa ni mtoto wa kike, na pengine kashafikia hatua ya baleghe. Kwa hiyo itakuwa si busara kwa wewe, kwa sababu ni nyumbani kwako, uingie tu bila kupiga hodi. Halafu utakayokwenda kuta kule utakwenda kumlaumu nani? Itabidi ujilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu nyumba ina heshima zake na desturi zake na busara zake, na aliyomo ndani ni siri, yanatakiwa yatunzwe. Ingawa huyu ni tofauti na mtu wa nje, lakini bado inampasa na yeye vile vile kutafuta idhini ndani. Hata kama hakutafuta idhini kupata idhini, lakini angalau atoe taarifa, anaja huko, jamani babengo yuaja huko, sio uingie tu. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah kwa kuwa na mahusiano mazuri baina yetu na majirani zetu na jamaa tunaowaendea katika jambo zima hili la kuomba ruhusa au idhini kwenye majumba tunayoishi au majumba wanayoishi wenzetu. Na kama mtu ataacha tabia hii ya kuomba idhini, anaweza kufikwa na majanga, kwa sababu ameshaikiuka aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wewe ukiwa na tabia majumba ya watu hupigi hodi, unaingia tu ndani. Hii inaweza ikakukosti siku moja, kwa sababu unaweza ukaingia kwenye nyumba ya watu na watu wakaja wakakunadia mwizi, na pengine hata si mwizi, lakini kwa sababu ya tabia yako mbaya, hata watu wakisema huyu ni mwizi na apigwe mawe, basi utakuja kujikuta kushapigwa mawe. Au watu wakisema huyu ni mzinifu amekuja hapa kuniharibia mke wangu, watu watayasikiliza, kwa sababu ulikosea hatua. Ulikuwa na tabia kuingia kwenye majumba ya jirani zako pasipo na kupiga hodi. Sasa kuna wengine wao walikuwa wanakutega tu kwamba siku uingie kwenye nyumba yake alafu akutangazie mabaya. Kwa hiyo tunatakiwa tufuate zile taratibu za dini ya Uislamu. Tukifanya hivyo itapelekea kupata hifadhi kutokana na Allah ya mabalaa mengine yasitufike, kwa sababu sisi tayari tumeshaifanyia kazi au tumeshazifanyia kazi aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tupeana indhari kwamba tunapoingia kwenye majumba tuhakikishe tunaomba ruhusa, tunaomba idhini. Na ikiwa utakayemkuta ni mtu wa jinsia tofauti na wewe, basi kuwa na tahadhari vile vile.
Sio uingie tu kwenye nyumba, kwanza uliza babengu hayupo? Mheshimiwa yupo hapa, bosi yupo, naomba nionane naye. Kwa sababu mahusiano ambayo yanayoweza kuleta amani na utulivu kwa watu ni mahusiano ya wanaume kwa wanaume. Lakini ikiwa utakwenda tu kazi yako ajitia kwenye vinyumba vya watu, ndani mna wanawake, akija wewe pengine hata ulikuwa huna nia mbaya, lakini kwa desturi hiyo ya kujiingiza kwenye majumba ya watu na kujiweka karibu na wanawake, basi inaweza kukupelekea kudhurika, kupata matatizo. Tunamwomba Allah atuhifadhi na matatizo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea na habari hii ya kuomba ruhusa kuingia kwenye majumba, Allah ametupa maelekezo mengine ya kwamba kuna nyakati mtu anatakiwa asiingie kwenye hayo majumba, na hii imekuja tafsiri hiyo baada ya wale watoto ndani waliomo ndani kukatazwa kuingia kwenye vyumba vya baba na mama katika nyakati tatu. Allah anatuambia kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu liyasta'dhinkumul ladhina malakat aymanukum, enyi waislamu wakuombeni ruhusa wale ambao imewamiliki mikono yenu, yani watumwa. Walladhina lam yablughul hulum, na wale wasiofikia baleghe, thalatha marrat, mara tatu au nyakati tatu. Allah ametuelekeza kwamba kuna nyakati tatu: watoto waliokuwa hawajafikia umri wa baleghe, na wale ambao ni watumwa, ambao wakati huo zamani kulikuwa na watumwa tofauti na leo. Leo tulilonalo ni watoto. Kwa hiyo watoto ambao hawajafikia umri wa baleghe na watumwa wamekatazwa kuingia kwenye vyumba vya baba na mama. Kwa hiyo Allah akatutaka ya kwamba waombe ruhusa wanapotaka kuingia kwenye hivyo vyumba. Thalatha marrat min qabli salati al-fajr, kabla ya sala al-fajri, wa hina tadhauna thiyabakum min adh-dhahira, na wakati mnapovua nguo zenu wakati wa dhuhuri, yani kabla ya sala al-fajri na baada ya sala ya dhuhuri. Wa min ba'di salati isha, na baada ya sala ya isha. Nyakati tatu hizo baina ya sala ya isha na sala ya alfajiri ndio maana yake, yani baada ya sala ya isha na kabla ya sala ya alfajiri, muda wote wa usiku kwa ufupi. Lakini pia muda baada ya sala ya adhuhuri, baina ya dhuhuri na alasiri. Nyakati hizo tatu watoto wamekatazwa kuingia kwenye majumba, isipokuwa mpaka watakapoomba idhini. Hawa wao waombe idhini ndio waingie. Maana yake tafsiri inakuja kwamba yule aliyekuwa hayumo nyumbani, muda huo ni muda wa faragha. Hizo nyakati tatu ni muda wa faragha kwenu, ni muda ambao watu hawatakiwi wengine walio nje ya majumba kuingia humo ndani. Thalathu aurati lakum, nyakati tatu hizo ni nyakati za faragha kwenu baina ya baba na mama. Hivyo basi watu hawatakiwi kwenda kugonga kwenye majumba hayo katika nyakati hizo, isipokuwa kwa dharura. Ikiwa ni dharura basi hakuna tatizo, au ikitokea kwamba mtu hakuna namna, ndio hivyo, mtu ikitokea hakuna namna lazima aende, ndio anaweza kwenda. Lakini kikawaida huo sio muda wa kwenda kuwapigia watu hodi, ni muda ambao umekatazwa. Watoto wametakiwa wasiingie kwenye vyumba vya baba zao na mama zao. Lakini baada ya muda huo, yule mtoto anaweza kuingia chumba cha baba, kuingia chumba cha mama katika nyakati zisizo hizo. Laisa alaikum wala alaihim junahum ba'dahunna, baada ya muda huo si vibaya kwenu na kwao kufanya maingiliano. Ni wenye kuingiliana chumba hichi cha baba akaingia mtoto, na mtoto akaenda chumba cha baba, baba akaingia chumba cha mtoto, na mtoto akaingia chumba cha baba. Hilo linakuwa si vibaya baada ya nyakati hizo tatu. Hayo ni maelekezo kwa wale ambao hawajafikia baleghe. Lakini hivyo hivyo na wale waliofikia baleghe, wa idha balagha al-atfalu minkumul hulum, na watakapofikia baleghe wale ambao ni watoto, basi na wao waombe ruhusa kama walivyokuwa wakiomba ruhusa wenzao. Waombe idhini, waombe ruhusa kama walivyoomba ruhusa waliokuwa kabla yao, yani wale watoto wadogo ambao hawajafikia umri wa baleghe.
Ndugu zangu Waislamu, hayo hayaishilii kwa watoto, watu wazima ndio zaidi. Ukifikia huo muda, mtoto hatakiwi, hata kama kashakuwa mkubwa, hatakiwi tena kuingia kwenye chumba cha baba na mama. Na hivyo hivyo muda huo ni marufuku kwa watu wengine kwenda kwenye majumba ya watu. Wakati mwingine watu wanakwenda kudusa baina saa 7 na saa 8, wao hawasubiri mwaliko wala chochote. Hesabu yake yeye ni kwenda kutafuta chakula tu. Si miongoni mwa akhlaki za Uislamu. Kuna nyumba maalumu ambazo leo hatutazizungumza, mtu anazopaswa au zinazomstahikia, anayo haki ya kwenda kula chakula. Si mtu wote tu. Kuna makatazo ya baadhi ya watu hawatakiwi. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa tabia nyingine ambazo si tabia nzuri za baadhi ya watu wanazozifanya wanapokwenda kwenye majumba ya watu. Mtu haombi hodi, hapigi hodi, haombi ruhusa kwenye nyumba ya mtu. Bali yeye akiwa na shida ya mtu anaita tu. Hamadi, Juma, Rashidi, Saidi, Sefu. Anakaa huko nje alafu yeye anaita. Ndugu zangu Waislamu, hiyo sio akhlaki ya Uislamu. Allah ametuambia, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Hakika wale ambao wanakuita kwa nyuma ya ukuta, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Wengi wao hawana akili, yani hawajui wanachokifanya. Si miongoni mwa tabia za Uislamu. Mtu anafanya mambo ya kijahili kwa tabia ya kuita watu kwa nyuma ya kuta. Na siku nyingine pengine mtu anaita mpaka mke wa mtu, Mariamu, Fatuma, Asha. Ndugu zangu Waislamu, hiyo ni tabia ya kijahili. Allah anasema wengi wao wanaofanya tabia hiyo ya kuitana nyuma ya kuta, wengi wao wanaofanya tabia hiyo ni wale watu majahili. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, na lau wangesubiria wakastahamili mpaka wakawatokea, wakawapigia hodi, wakatoka huku nje ndio wakazungumza nao, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu Waislamu, hapo pia tunatakiwa tupaangalie kwamba tabia ya Uislamu, ukiwa una shida ya jambo, basi sio jambo lako liishilie nje kwa kupiga makelele. Inawezekana hayo mengine unayozungumza watu wote wakapata faida nini unachokiongea, jambo ambalo lilikuwa halipaswi kila mmoja alijue, lakini kwa sababu ulikosa adabu na nidhamu kwa unapiga makelele nje, hilo jambo linaweza kuenea kwa haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, majumba yamewekwa yakiwa ni stara, ukawekwa kuta 4 zile, hazikuwekwa bure bure, ni kwa ajili ya kuhifadhi yale yaliyomo ndani. Na ni kosa kubwa mtu kuwa na tabia ya kwenda kwenye majumba ya watu, kupiga hodi hapigi, halafu anaingia ndani na kuona aibu za watu, akenda akizieneza. Hachungi adabu za majumba ya watu. Nidhamu ya Uislamu hauruhusu watu kuenezeana maovu. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun fid dunya, lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Wale ambao wanapenda kuwaenezea, wanaopenda kuwayawafikie maovu Waislamu, basi watapata adhabu kali duniani na akhera. Tunamwomba Allah tuhifadhi na hiyo adhabu kali ya duniani na akhera. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge nidhamu za majumba kwa kuweka mapazia, kwa kuweka stara, lakini pia kwa kuchunga yale yaliyomo ndani yasitapakae duniani. Kuna wengine wanapiga picha ndani ya majumba, lakini unaenda kuona kwenye TikTok, unaenda kuona kwenye YouTube, unaenda kuona kwenye Instagram. Nyumba imekosa nidhamu ya kuhifadhiwa. Watu walipaswa wao wasijue yale yaliyomo ndani kwa kuhifadhiwa ile nyumba, kwa kujengewa kuta na kuwekewa mapazia na milango. Leo mtu anakwenda kujisambaza, anachukua picha wakiwa hata nguo hawana, wanajisambaza, wanajianjaza ulimwengu mzima. Ndugu zangu Waislamu, haya ni miongoni mwa makosa
na ni makosa ambayo mtu yanaweza kumuingiza kwenye moto wa Jahannam. Tunakuomba Allah tuepushe na huo moto wa Jahannam.